last year, President Ruto continued and told us about priorities, mainly focusing on education, health, debt, and housing. The big question is, where are we today? Today, we want to compare reality. We want to compare what is on the ground, and we want to compare if it was a mere myriad, if it was just promises, or if whatever he outlined in 2024 has come to being. I am Fatma Chidagai. I will be taking you through this afternoon session, and I'm not alone. I am joined in studio by the very able, right on my right, sorry. This is Joshua Okayo, who is a lawyer, a human rights defender, and the former president of the Governing Council of the Kenya School of Law. Welcome to the show, Joshua. Thank you, Fatma. All right, and on the other far end, I am also joined by the very beautiful Ruth Kinyanjui, who is a leadership, governance, and economic expert. Welcome to the show. I must say it's a privilege to have you both here because I like my set today. It's balanced in terms of gender, and it's also balanced in terms of age. Oh, is it not? Yeah, so definitely we're going to have a lot to talk about. Again, my name is Fatma Chidagaya. So with the big picture having been set from morning until now, let's begin with education, because education is a sector that touches upon every Kenyan family. Now, let's look at what the State of Address 2024 spoke about in terms of education. President Ruto said, and I quote verbatim, "There has been conversation about our education system, particularly the transition to the competency-based curriculum, that is CBC, and whether policies in these sectors are working for or against Kenyans." Now, Ruth, I want to start with you being an economist, yeah? Because early this year, in the month of July, in the school capitation audit, it was established that the current allocation per learner fails to account for the varying needs of schools. There was also discrepancies that was found between the NEMIS records and the actual enrollment registers. And I think this touches on ghost schools, defunct schools, overfunding of schools, and underfunding of other schools. Now, Ruth, last year, Ruto emphasized on CBC and equitable school funding. Yet, the audit has revealed something else this year. What is being done? Thank you so much, Fatma. I just first want to remind you that the largest allocation of the budget of this year's finance bill and the budget was under education. However, by 3 months actually post-budget analysis, I think we've seen quietly some of the biggest school crises, and it all started actually from university. Actually, this week or last week is when the universities have gone to school, public university. Before even I continue, I want to remind you that Kenya has one of the best education systems since ever, especially in the East African region, and even in Africa, we have one of the best education system. Number two, we have also the largest educated population, and especially for the young people. If you can see, the Gen Zs right now are the product of what was issued as free education. When you look at the main issues that have been happening, there have been the major crisis was, of course, the JSS, the junior secondary school, and the CBC and the allocation of that. However, do you know the schools this year closed earlier than actually any other year before? Because they went of lack of funding. Lack of funding. Lack of funding was all going back to capitation. And the fact that the systems and whatever had been sent to school, the audit came out with whatever you're talking about this morning, this afternoon, about schools that are non-existent. What are we talking about when we talk about the whole system from up to, actually we can go to the university, all down to kindergarten. Remember, kindergartens are also now within the counties, and the reconciliation of the education system is something that really needs to be monitored. Actually, this morning, Fatma, I'd want us, I'm looking at if two things can be addressed, and one being the education system, because education system communicates to the multi-generational and the future people of this country. Where are they going to be placed, and how are they going to be
positioned in the future when you and I or other people will not be there. So it's very critical. The fact that one major thing or the elephant in the room needs to be discussed and resolved is the fact that the system is not speaking clearly talks about corruption. And corruption, going back to the budget where education was the largest beneficiary, then if there is that disconnect and school had to close earlier, there are major gaps that needs to be addressed and there are major things that needs to be relooked. I also want to remind you, Fatma, that as per the last address to date, and I'm looking if those gaps are going to be dealt. One of the things, the promises were quite, actually, the promises that the president normally comes with are all achievable. However, the only thing is the breaking down of the responsibility of who is supposed to do what. Yeah, the metrics, the measurability of those proposals and whatever he's planning to do. It's like it fails, and this is an advisory that can be taken and turned around, especially because most of the issues can be turned around in a very short time. They're not jargons. They are easy peasy that can be able to be turned around quickly and favor the common mwananchi and also silence the small noise. Because one of the things we haven't seen measurability, we haven't also seen impact, we haven't seen the implementation and operational ability of some of the thematic areas that the president mentioned. So it feels like all the issues remain on top, like top level, and nothing goes down. And actually across actually there were 9 thematic areas that he spoke about last year, but the main problem is how the operational ability of all the things that are being done. There's a huge disconnect between the speak and also what is happening on the ground. If that can be unraveled, then I can say most of the issues that are normally addressed during such an address are achievable. They're achievable. So I want us to take a look at some of the education statistics that we have in terms of overfunding ghost schools and defunct schools. We had a budget, money was streamed up to the tune of 3.7 billion shillings. We have it there on the screen. So we have overfunding ghost and defunct schools. About 354 secondary schools, 99 junior schools, and 270 primary schools were overfunded by up to 3.7 billion shillings. At the same time, we had 14 ghost schools and 16 defunct schools, all in total. So we have 3.7 billion shillings that has been siphoned from the education sector. Where is this money, Ruth? I think that is what I'm asking you. Where is this money going to, and what can be done about it? I'll go straight to the point. Corruption, Fatma, is budgeted. Yeah. The system, if the Auditor General has come with a report stating some of the main issues and they have not been addressed, because system audit is something that is really easy to do that. It's not that the ministry does not have that register. It has. It doesn't mean that actually the budget proposals, even before they are taken to Parliament or before they are brought together, they are normally as a result of a certain kind of planning that supports the system and the school that are at hand. So if anything that there's a disconnect between what was given out and there's of course massive corruption, as we can see, it was clearly budgeted. And one of the things that, the sad thing, Fatma, is that we all know, everyone knows there was corruption in the ministry, because if school closed early for lack of funding, or if those fundings were said to have sent late, why? Who is responsible? And apparently the biggest problem is that in this country is that corruption doesn't seem to be something that it can be, prosecuted, or there are no consequences. It's something that has already been laid down. But I think from where I sit is the impact of lack or the loss of such fund. But now, for example, I can take you back to the years. Have you ever had any kind of case of corruption that has been prosecuted? So what does that mean? It means that the people still perpetuating remain, and that continues to be a disease, a cancer that continue to eat us as a people. Do you know the result of that? We continue lagging behind. Even as a country, we would have been miles away. Our education system will be robust. Don't even before you go further,
despite this loss of fund, it's going to cost even the parents more, because it's expected that it's going, the school education system is going to be paid from last year. Do you know how the level of actually the lack of education, that the whole of that gap and introduction of new school fees is going to impact many poor, the many poor, and they're the largest in the country. 3.7 billion. This is a lot of money. This is a whole sector. Yes, it's a whole that's sector. a whole sector. It's a whole sector. Yeah. Actually, it's a budget that can overturn many lives in this country. Yes, I hear you, Ruth, and I hear you and understand you. And the sad part is we keep highlighting where we go wrong, where corruption happens within different dockets of different ministries, but it just ends there. It's like we just keep highlighting them, but nothing is being done. So Joshua, I'll come to you, being a lawyer yourself, and tell us what laws are supposed to be taken into place, because there's no point of us discussing that we are losing 3.7 billion and nothing is being done about it. Thank you, Fatma. You know, it's before I even get into that, it's very interesting that we are talking about 3.7 billion, just loosely. Just loosely. And it's just somewhere we don't know. And lecturers across the country were striking because of 7.9 billion. So by just getting where that money went into, we could get that money and put it there. It would have solved half of the, half of the problem of lecturers' strike. That's number one. Number two, we have a problem of rushing to implement things before we have planned for them. Where you see, we have a Public Participation Act, and public participation is provided for within the Constitution, and the Constitution now, generates, or rather gives, the Parliament power to make a law on public participation, and we have that law, the Act. And some of these things, like take for example the new funding model with the university students. I think the university students are the greatest stakeholders in the education, in the university education sector. And should there be anything that would probably affect them in one way or another, actually any simple decision within that sector affects them in one way or another. Should there be such decision, then they should be consulted. No such consultation happens. So that means that we just implement things because we want to implement them for political expediency. We want to change things because someone comes into office and they're like, the past administration did this, so I want to do this differently. Whether or not it will work for the people, I don't care. Are you saying they're not competent? Sorry? Are you saying they're not competent? Exactly. That's definitely what I'm saying. It means you come into office and you want to do what you want to do, and you don't care about how it will affect the people that it is meant for. So we should look at how we implement projects, especially that affect mass individuals like education. We have over, over 1 million people in universities. When you talk about laws, number one, and I've talked about public participation, that's number one. Number two, I want to talk about the right of every Kenyan to have affordable education, to access education in this country. And that is from elementary up to whichever highest level someone can attain. We do not have that. So that means, in the first place, there's no respect for that very important provision of the Constitution that provides that every person, when you look at the socioeconomic rights under Article 43, every person has that right. There are people who are being denied that right by making education too expensive, that they would rather, as we speak, I know of a certain boy, a young man who was at Embu University. And this is one example, but there are so many cases that I've had. But this one is very personal to me because this is my village mate, who went to university, was admitted after, Harambee. And after that Harambee, the mother got some few coins, took him to school. He stayed in school for 1 year, and there was nothing. He did not have stipend to eat. I mean, there was nothing to eat. He did not have accommodation, so and he comes from Siaya. Even transport moving from Siaya to Embu was a problem. Tell me where this person will find fees. If they can't even afford a meal. If they can't even afford a meal a day. Yes. Where will they get the luxury to come from Siaya to Embu to go and study? And to study what?
You understand? So that person has been denied their right to education. But at the same time, when we talk about people not even getting a meal a day to be able to be in class to study, there's someone somewhere who cannot explain where 3.7 billion is. Okay? Yes. So there's blatant disregard of the law. And look, if you look at the even Basic Education Act provides for all these things, how the primary and secondary education is arranged, and how money should be, you know, the funds that are within the sector, and how money should be getting to the students. This capitation, it's all covered within the Basic Education Act. You understand? But is it implemented? It is not implemented. It's so funny that a school with about 100 plus students receives 180 something shillings for what? For 1 year. I mean, and yet there's another school somewhere that's being overfunded, and yes, up to millions. Yes. And there are some schools somewhere that just appear on paper. Yes. If you go physically to the location, yes, the schools are not there. Exactly. Now we have so many laws that outline how all this should be done, but it is not being done. We have laws that stipulate, you know, clearly how a cabinet secretary should manage the docket of a cabinet secretary. All right? But that is not being done. You find that a cabinet secretary comes into, sometimes I even wonder what is the work of a cabinet secretary. Because you are coming into office, what do? You should have your numbers right. How many students and pupils do I have? And what is the amount of money we have? What, according to you, do you think is the reason why we have such a lax attitude towards enforcing the law? Because you rightly say law should be implemented, and it is not. And why aren't they being held accountable? Good. Laws should be implemented, but there is an attitude of mutadu, an attitude where, I mean, I am all powerful, I'm almighty. If you take me to court today, the president is on my side. That case will be dropped. We've seen cases dropped of governors, I mean former governors and people who have held higher positions. And we've seen people who have also been convicted because of a few shillings. So it tells you that the higher the profile of an individual, all right, the easier it is to get away with it, and the least the chances for them to be convicted. Right. We have seen former Migori governor, all right, getting into agreement with the DPP. Were it not for the High Court, then this person would have gotten away with it, all right, because they were getting into out-of-court settlement. Right. Number two, and I think that is informed by his close proximity to the president. Because if the president was a serious person, we would have seen actions taken against these people. We have seen the former governor of Nairobi, Evans Kidero. He's just been acquitted He's just been acquitted? Yes. On what basis? On what grounds? They say there wasn't sufficient evidence. Exactly. Why is there no sufficient evidence? They say there's no sufficient evidence. There's no sufficient evidence because the office of the Director of Public Prosecutions is not doing its work. So he's a friend. He's a friend. All right? That is why we are not getting these things done. So the corruption is deep. It is deeply rooted in these systems that, and you know, what is interesting is that it only takes someone with goodwill. It only takes one serious individual to say that we must end. And I don't know whether it's important and it's time to get into this, but it's also shocking that this administration, the number one things that they stated clearly that they will deal with is corruption. And the president was at that time the deputy Jesus, telling Kenyans how corruption is going to be ended. To this point, corruption is actually even getting hit, you know, it's worse. And worse. Ruth, I want to how can we end this? Okay. People power is higher power. People power. People power is higher power. That's what I believe every other day. People power is higher power. If Kenyans decide that they want to end this and they want to keep public officers and public officers accountable, it can be done. Because we have realized that there is no goodwill within the system, within the reigning party and the reigning whatever, you know, coalition. So that means we have to get an alternative. An alternative is the people that gave them the power to be in those positions. To take the power away from them. Take the power away from them by initiating things like public interest litigation. All right. We need to have these things going to court. We need to have private citizens, you know,
prosecuting these cases instead of depending on a prosecution that is not working and that has dropped very serious cases that have brought us. Okay, that's a very good point. I'd love to get back to that. Ruth, I'd also love to get your opinion on this, on what you think the president today should or what should we expect him to address in terms of education and all the hurdles that we faced in the year 2025. But right now, I want us to go to Eldoret. We have our correspondent on the ground, Timothy Simwa. Timothy Simwa, if you can hear me, can you tell us what the atmosphere is in Eldoret and what are people's expectations there? Timothy Simwa? Timothy Simwa, can you hear me? Timothy Simwa, could you kindly tell us what are the expectations for the residents of Eldoret? Well, good afternoon to you, Fatima. I have to apologize that there is some little bit of communication hitch. That's why I didn't respond immediately. But nevertheless, we have a number of residents of Uasin Gishu who are joining us this hour to tell us their views and expectations ahead of the State of the Nation address, which is obviously a parliamentary tradition in which the head of state gets an opportunity to tell the country what he intends to do, what he has achieved for the last 1 year, because we remember that the last time this was happening also, it was 1 year ago. So in the streets of Eldoret, the hometown of President William Ruto, we want to be joined by a section of residents who are going to tell us what they think, what they feel about President Ruto's administration and government. For the last 3 years, bearing in mind that it has now clocked exactly 3 years since he assumed the tenure of the country's reigns from President Uhuru Kenyatta 3 years ago. So just allow me to speak to a number of them to get to tell us what their views are as far as the state of the nation is concerned. Labda tutaanza na wewe hapo, utaanza kutuambia jina na utuambie tu matarajio yako rais anapohutubia taifa hii leo ni yapi, ni mambo gani ameweza kuyatekeleza miaka mitatu iliyopita baada ya kutoa ahadi nyingi sana ambazo zinahusiana na mageuzi na maendeleo ya kitaifa. Kwa majina ni Jeremiah Kibet Sawe, mimi nikiwa mkaaji wa Uasin Gishu County. Kwa hotuba ya rais nafikiria anapanga yale ambaye alikuwa ameahidi wa Kenya. Tumeona ya kwamba ameweza kustabilize mambo ya chakula, hiyo ndio alianzia kwa mambo ya chakula. Na hiyo tumeona watu ya Kenya hawana njaa tena na hawataweka sufuria kwa kichwa. Jambo la pili ni mambo ya affordable houses, tunaangalia by next month ataanza kufungua hiyo, na mambo ya SHA na mambo ya project mingi ambaye aliahidi wa Kenya tunaona ambaye ametenda, na tunampongeza na tunamwombea Mungu asidi ape nguvu afanye hiyo kazi. Asante sana. Sawa sawa, mwingine hapo utaanza kwa jina lako na utuambie matarajio yako hii leo, ungependa rais azungumzie nini? Mwaka mmoja uliopita au miaka mitatu sasa afisini, ni kipi kikubwa ambacho unaweza kusema kwamba serikali hii imetekeleza ama haijatekeleza? Kwa majina naitwa Sengwe kutoka Eldoret hapa Silver Line. Kitu ya kwanza ile nataka niseme ni kupongeza rais kwa vile wakati aliposhika hatamu wa uongozi alikuta kama store haina chochote, lakini vile alijikakamua unaona ya kwamba matunda ya manifesto ya Kenya Kwanza inaonekana. Ya kwanza affordable house, mambo ya SHA, mambo ya market ambayo imechengwa karibu every constituency inaonekana. So Eldoret iko Eldoret iko mingi. Kwanza mambo ya penye natoka Keses, ya Keses imekamilika, almost rais atakuja kufungua. Ya Mataro iko tayari, rais atakuja kuifungua. So naona ya kwamba rais mambo yenye alikuwa ameahidi wa Kenya imeanza kuionekana kwa hii miaka tatu. So napongeza rais, naambia tu ajikaze. Mambo ya infrastructure kama barabara ndio tunaona sasa inaanza kuanzishwa, zingine zinakamilika. Napongeza rais, naambia mwendo ni huo, ajikaze. Tunampongeza yeye. Labda mwingine tu hapo ukianza na jina. Kwa majina anaitwa David Kiprono Kiberenge. Nashukuru sana serikali kwa hiyo miaka tatu ambayo zimepita. Leo wakati rais anapo address the government, tunatarajia wabunge wote wa Senate na Parliament waweze kuunga mkono wito wa rais
Kwanza sana tukiwa katika bonde la Ufa tulipewa mbolea pepecheo ambayo tulitumia kama wakulima, na pia kampuni ambazo wanatengeneza mbegu walitengeneza mbegu safi. Tuko na mahindi ya kutosha, lakini kwa sasa tunatarajia kwamba state of the government waweze kununua mahindi. Ile parastatal ya serikali kama National Cereal and Produce Board imekuwa ikipewa pesa na serikali kila mwaka. Kwa hivyo hadi miaka 3 zilizopita na miaka zilizopita hiyo parastatal imekuwa ikipewa pesa, ikingojea pesa kwa government. Lakini saa hizi inastahili kujisustain na kufanya budget na kununua mahindi kufikia mwezi wa pili. Mahindi zote katika Jamhuri ya Kenya zitakuwa zimenunuliwa. Saa hizi tuongee juu ya mbolea, lakini tulishashukuru rais juu ya mbolea. Saa hizi tuko na mahindi. Kwa hivyo objective na lengo ambayo iko kwa sasa ambayo tunatarajia rais sana kwa address ni mambo ya ununuzi wa mahindi. Tunaenda kufuka mwaka hii ni Novemba, Disemba, wakulima wamevuna mahindi na tunatarajia NCBB wanunue mahindi yote so that tutakaporudi uwanjani mwezi wa pili kufanya mambo ya pepejeo na kuanza kurudi mashambani, wakulima wao wamebenefit. From now, November, December, January, tunatarajia kuona ya kwamba manufaa ya mkulima imefikia kwa mkono wake. Na mambo ya maziwa pia, serikali iliweka bei mzuri ya maziwa 50 shilling per liter, lakini mambo ya KCC, mambo za ile departments ambao wanasimamia mambo ya maziwa wanachelewesha malipo ya mkulima. Kwa hivyo tunatarajia kwamba gharama ya kufuga ng'ombe, gharama ya dawa, gharama ya ile vitu zingine, bado tunatarajia sana kuona ya kwamba mkulima alipwe bei ya maziwa by tarehe 5 so that mkulima aweze kuchukua loan, mkulima aweze kujisatisfy, alipe school fees, alipe SHA, alipe NHIF na yale mengine mengi. Otherwise kwa hii serikali ya Ruto tunatarajia sana wale wote waliochaguliwa chini, MCAs, mjumbe, governor, senator, women rep, wafanye kazi yao. Sisi kama Rift Valley, kama wananchi wa Kenya, tutaunga mkono rais kwa sababu kazi yake tumeona impact kubwa imeonekana, lakini wale wengine wote msipounga rais na kufanya kazi yenu, rais hatabeba mtu, kila mtu atabeba mzigo yake mwenyewe, kama ni senator, kama ni mjumbe. Lakini kwa sasa mnapokuwa address na rais siku ya leo, muweze kutoa maoni yenu, tusaidie rais na tusaidie Jamhuri ya Kenya iweze kugrow. Asante. Labda kwa upande wako? Majina yangu naitwa Benjamin Leting, mkaaji ya kaunti ya Uasin Gishu. Ile kitu ningetarajia rais kuambie mambo ya portable houses imepiga wapi na itakamilika siku gani, na mambo ya SHA watu ngapi wameregister na watu ngapi bado, ili watu wajue watu wa Kenya wamefika wapi, sababu hiyo ni kazi ambayo rais alisema yeye mwenyewe atamaliza. Lakini vitu mbili ningeomba rais aongee juu yake juu ya leo ni mambo ya maziwa ya wakulima. Imechelewa miezi 4, hakuna mtu amepata pesa, na wale watu ambao na transport maziwa hakuna mtu amelipwa. So ningetarajia rais aongee juu ya hiyo wakulima. Ya pili, ningeomba rais aongee mambo ya walemavu. Kuna walemavu wapate pesa. Ningependa rais kwa sasa tuambie nani anakula pesa walemavu huko juu. Tungependa walemavu wapate pesa kupitia M-Pesa kama ile wase wanapatanga M-Pesa. Hiyo ndio tusaidia walemavu kwa sababu ni watu ambao hawana mali ya kwenda, wengine hawana mguu. Sasa ningeomba rais kabisa asikose hiyo. Ya mwisho, rais asitengeneze railway iende Kisumu peke yake. Iende railway iende mpaka Bungoma, ipitie Eldoret, asipite mahali nyingine. Thank you very much. Asante sana. Labda upande wako tu una lipi la kuzungumza? Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Julius Betarap Sijo, mkaaji wa Uasin Gishu. Ile kitu ningependa kuhimiza ni hayo mambo ya maziwa, kwa sababu sisi ni watu wa kupeana maziwa kwa KCC. Hiyo miezi 4 yenye huyo mzee amesema ni ukweli. Sasa mtu asipopata mshahara atajikimu kimaisha, watoto wa shule wako. Ya pili, tuko na shida ya majani chai. Majani chai mpaka saa hii tunapoongea bonus ni 10%. Na mbeleni majani chai bonus ilikuwa 10 na kitu 20 na kitu. Na ilikuwa nanunuliwa kwa bei mzuri. Jambo lingine, President ameshughulikia gahawa, ameshughulikia miwa, mahindi haijanunuliwa kwa njia mzuri. Na cereals wanachelewanga kufungua. Sisi tunamuunga President mkono akifanya kazi kwa njia mzuri. Na ya pili, yeye yale ambaye aliahidi wa Kenya ajaribu kurekebisha ili watu wafurahie matunda ya uhuru. Asante. Fatima, this
only but comments coming from a section of Uasin Gishu residents in Eldoret ahead of the State of the Nation address by President William Ruto later this afternoon. And some of the issues they've spoken into has to do with agriculture, specifically farming. And we understand that the country relies heavily on the North Rift region in terms of production of food. And definitely you would expect that these are issues that they were going to speak to as far as their concerns are involved. And they have spoken passionately about the issues to do with milk and the delayed payment. And they are hoping that this will be one of the issues the government is going to address going forward or going into the next year, bearing in mind that the president has now 3 years in office since assuming his tenure in 2022. So we'll be waiting with bated breath like the rest of the country to hear what the head of state will have in store to tell the nation. And the Kenyans, of course, finally will be judging depending on how they have experienced the Kenya Kwanza demonstration, especially on the issue of promise and delivery on some of the things they told Kenyans they were going to do once they take over the reins of power. At this moment in time, Chidagai, allow me to hand over this to my colleague, Kristen Musa, to get to tell us what residents of Kajiado have to say as far as the State of the Nation address is concerned. Thank you very much. We are coming to live from Kitengela. This is Kajiado County. Very windy afternoon. Just to engage a boda rider here in Kitengela, just to hear the voice of boda riders, because you remember during the election of President William Ruto, one of the key sectors that he promised to transform is the boda sector, commonly referred as among hustlers. And I'm here joined by one of the boda riders here in Kitengela, just to tell us perhaps so far, how has it been? What is the transformation that he has been able to witness? Karibu sana, start with your name and tell us so far, where are you as a boda rider? Kwa majina naitwa Wanyama. Mimi ni mwenyekiti wa bodaboda Kitengela, chairman wa Kingston Stage. Kwanza nimeshikwa na budu kwa sababu ya vile tunapofanya kazi kwa sasa. Hali ya maisha imekuwa magumu. Matarajio yetu ilikuwa ya kwamba wakati President Ruto alipokuwa akifanya kampeni yake, agenda yake ilikuwa ni kwamba watu wa bodaboda, mama mboga, mahasolas adadili na hao ili kwamba pia wainuke kama watu wengine. Lakini kufikia sasa ni takriban miaka mitatu, hatujaona tofauti yoyote ile, isipokuwa sasa tunaanza kuona maisha yakiendelea kuwa magumu, kwa sababu hata customers wetu ambao tulikuwa tukifanya nao kazi tukiwabeba, kila mtu anakuja analia, anasema hakuna pesa, uchumi ni mbaya. Tumeshindwa. President Ruto, wewe kama sasa bosi wetu, ni nini ambacho unafikiria juu ya wanabodaboda? Pengine rais atakuwa anazungumza muda mfupi kutoka sasa hivi. Uko na matumaini pengine kwa yale mazungumzo yake, wewe kama mwanabodaboda, swala lako litajadiliwa, na ni swala lipi ungependa zaidi lijadiliwe? Kwanza mimi binafsi, kufuatana tangu president aingie, agenda yake kila mara tunamsikia kwa runinga, kwa matangazo, yale mambo promise amekuwa akitupromise, hatujaona akitimiza hata moja. Ombi langu ni kwamba ikiwa anaenda kuongea siku ya leo, aanze kufikiria mwananchi wa kawaida. Maisha, uchumi ya Kenya itaimarika aje ili sisi kama wanabodaboda tukaweze kusaidika. Thank you so much. That is just a voice of one of the riders here in Kitengela, just expressing himself, just talking about how the economy has been harsh to boda riders, just expressing optimism that when the president will address the nation, he will be able to address the issue to do with boda riders, just to ensure that they are empowered economically. Back to you, Chidagaya.
Right. Thank you very much, Christine Musa and Timothy Simwa, who spoke from Kajiado and Wasigishu counties, highlighting some of the issues that the residents there are facing, and a bunch of them. What came out clear was the issue of housing and the very controversial healthcare, as well as disability funds. We will be touching on that right here on studio. I am joined by Joshua Okayo, who is a lawyer, human rights defender, and a former president of the Governing Council at the Kenya School of Law, alongside the very beautiful Ruth Kinyanjui, who's a leadership, governance, and economic expert. Now, right before we went to Eldoret and subsequently to Kajiado, we were touching on the topic of education. Now, we had established that there's a leak somewhere. The money is being siphoned, but it is not going to where it is supposed to go. And Okayo had told us that one of the remedies that can be done is people power. Ruth, I wanted to come back to you because today we are anticipating and awaiting the address of the State of the Nation from the President. What do you think should be in that State of the Nation address that would hit the nail regarding these education problems that we have? I am hoping that I will hear something reconciliatory in the sense that the president is listening to the voice of the people, okay? And the fact that also that because audits are done all the time and there is no address about the consequences of what needs to be done or what has been done. I'm also looking at a reconciliation of the top kind of level of decisions that have been made and what Mwananchi is feeling. Is he going to address the pain point of the people and what they are going through, especially at this point in time? Or is it going to be him speaking to the people what people are not experiencing? But he has a good opportunity right now to reconcile the people to himself in terms of just dealing with the issue. For example, in education, I would like him to address the university and why it took so long for the lecturers to go back to class, number one. We have the GSS teachers who are on strike. Well, on strike today. as well. Currently they're on strike. Yes. What is happening around that? And also to touch on the issue of corruption. Because one word from him on how issues should be addressed will send will send a good report to everyone who is concerned. And even if it's systems, let those systems be audited and right info. I'm sure he has the right information and he has the right, he knows what's going on. But let us also see him actually resonating to the kind, what is happening on the ground. If you can remember what happened, the reason why the Gen Zs actually went on strike is because they felt their needs are not being addressed. And I think the president will have resolved most of the issues today if he came with a reconciliatory kind of, because the rest of the year, he's launching project. Even there are others that people will come and say there was no project here. But today, I am expecting him to resonate with the people that he's leading. And not only the people he's leading, but actually the less, really the lower people on the ground. If he can be able to do that, I think I'll be a happy woman at the end of the day. Yes. All right. Thank you very much. So I want us to cross over and go. Yes. Rejoinder to what my elder sister has said. I think that the president should stop operating in his head, but should, be alive to the realities of people that he serves. Because so many decisions are made according to how it makes sense perfectly in his head. But most of those decisions that are perfect in his head are imperfect on the ground. Okay. Yes. So according to you, you talked about people power. People power. Would you elaborate on that a little bit before we cross over to Parliament? People power is Article 1 of the Constitution. All sovereign power belongs to the people. The people shall, mandatory. Mandatory. So people power means the people taking that, the power that they've given to their leaders through social contract, taking it back and saying we have to reconsider. Okay. All right. My question was not what it is, rather how to do it. How to do it. Yes. and I said how to do it is ensuring that we keep them accountable. We keep these leaders accountable. All and that means we have the power to call the president and have a discussion with him and have a conversation and tell him what you're doing is not right. All right. But the problem is we are not doing that.
So can we do what we did last year and what we did earlier this year and say that we must have this conversation? It concerns all of us. You have to all come together. Take your place. We have because to take you're our not being place. given that because place. Exactly, you will not be given that place. Okay. And we have elected our representatives in parliament. We can recall them and say that you are not working for us. You are not representing us. Okay. Maybe just adding on that because it's very important. We are not saying that he resolves all the issues. Actually, people power is just simply what Kenyans normally say. Mambo kwa ground ni different. Can the ground be listened, whatever that means? And we are not, actually, I'm not sitting here expecting that the president is going to actually solve all the issues that Kenyans are facing today. But I want to see a goodwill of him wanting to resonate and listen. Sometimes it's the empathetic nature of a person that will actually turn around. It's actually, even in politics and in economy, is about the attitude. The attitude changes everything. Everything, okay. Yeah, it's a hope that he gives today. Okay, thank you very much, Ruth. I'd like for us to cross over and go to Parliament because I understand some of the members of Parliament are there. We have our field correspondent, Oscar Kimani, who is ready. Oscar, if you can hear me, could you tell us what's happening currently at the Parliament, who is there, who has arrived, and any other information that you may have? Shukran sana mwenzangu Fatuma Chidagaya ukiwa katika jumba la DSM, na sisi tumekita kambi hapa katika jumba ama maeneo ya bunge ambapo tunazidi kufuatilia siku hii ya leo na shughuli zozote zile ambazo zitafanyika siku ya leo kuhusiana na hotuba atakayoitoa Rais William Ruto hapa katika bunge la kitaifa. Hotuba yenyewe ni kuhusiana na ni jinsi gani ambavyo taifa linavyoelekea. Mwaka mzima imeisha na tangu alipopeana hotuba mwaka jana, ni mambo gani ambayo yameweza kutimizwa, ni mambo gani ambayo hayajaweza kuwa yametimizwa, na tutakuwa tunazidi tu kusubiri, na mikakati yote imeendelea kuwa imewekwa vilivyo hapa katika maeneo haya ya bunge, lakini nasi tunazidi tukizungumza na viongozi ili kwamba tukaweze kusikia hisia zao ni zipi zinazohusiana na ni matarajio yapi ambayo ama hotuba ya rais inaweza kuwa ina mambo yapi ambayo itawaletea wananchi siku ya leo, ni mambo gani ambayo labda atakuja kuiambia bunge kwamba yameweza kutimizwa kwa muda wa mwaka mmoja uliopita. Na kwa wakati huu utaniruhusu kwamba nikaweze kujumuika pamoja na mbunge mmoja ambaye atatupea hisia zake tu. Asante sana kwa kuweza kujumuika pamoja nasi, na tungependa tu tukaweza kusikia anapokuja hapa katika maeneo haya ya bunge, Rais William Ruto, ni matarajio gani tunayatarajia? Asante sana. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii ili kuweza kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency President William Samoei Ruto katika jengo la bunge. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwa Wakenya wote, na hata sisi kama viongozi ama haswa sisi kama wabunge kwenye assembly ya the National Assembly. Yale matarajio ambayo tuko nayo ni ya kwamba ripoti ambayo rais atatupatia ya kwamba yale ambayo aliyasema mwaka uliopita, mwaka wa 2024, ni yapi ameweza kuyatimiza na ni yapi ambayo hajawezekana. Kwa siku ya leo hakuna jambo lingine tunasema ni geni sana kwa siku ya leo, sababu zile mambo ambazo rais anakuja kutuambia hapa kwenye bunge leo la kitaifa ni tofauti yake ni ya kwamba he will be saying it officially and on record at the National Assembly. Otherwise zile mambo anakuja kutuambia ni zile mambo amekuwa kiambia wananchi pale nyumbani. Kwa hivyo leo tunategemea na tunatarajia kwamba tutaweza kupata ripoti kamili kuhusu zile promises ambazo aliweza kutupatia akiwa kwenye wakati wa kampeni mwaka 2023, mwaka 2024 pia, na hata huu mwaka mahali tumefika. Kwa hivyo tunawatarajia kwamba tutaongea mambo ya housing, tuone mahali tumefika zile affordable housing. Tunatarajia kuona mambo ya ile plan ambayo tulikuwa nayo ya kujenga mabarabara na kuziweka lami, tunatarajia kuziona, na zile vitu tunatarajia zile vitu tunaona nyumbani, sababu kule kwetu nyumbani mahali natoka barabara ya Salient kwenda Kaiboi, kuna contractor hapo pale anaweka lami na tunafurahia. Kuna contractor pia kwa Timboroa anaweka lami. Kwa hivyo tunataka tu ama tunatarajia tu atupatie ile official recording ya yale mambo yanaendelea. Ukienda hapa Kikuyu zote tunaenda nyumbani unaona zile lami ambazo zinaendelea. Tunatarajia pia tuambie mambo ya elimu. Alisema ya kwamba atatupatia walimu 1,100.
tunataka kujua the figures zimefika ngapi. Last year zilikuwa zimefika 76,000, leo tunatarajia kuona ya kwamba imeongezeka ikafika 90,000 ama 100. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunatarajia rais, mambo ya economy ya Kenya, tunatarajia kuona kama ile mambo ya shilingi kama bado iko stable vile ilikuwa. So hiyo ni ripoti, ni vile tu ni ripoti kamili na lazima iletwe bunge. Sababu ya kuleta bunge ni ya kwamba sisi kama wabunge ndo oversight authority, ya kwamba yale rais anasema, kazi yetu sisi kama representatives of the people ni kuhakikisha kwamba tunaziangalia zile amesema na tunazicompare na zile ambazo zinaonekana pale ground. Hiyo ndio sababu anakuja, otherwise hakuna kitu mpya, ni yale ambayo anakuwa ametuambia kikuja pale mashinani, na tunamkaribisha sababu tunafurahia kazi yake. You know, a very good servant is a servant that reports to his people or her people every other time. So this is an opportunity for this great servant of Kenya, President William Samoei Ruto, to report to the employees, his employers, that he's doing a good job since he was employed in 2022. So ni hayo tu matarajio yetu. We look forward to having the State of the Nation Address 2025, and we are upbeat because the country of Kenya is in the correct trajectory. Niruhusu tu nikuulize swali moja au mawili. Kuna yale mambo ambayo umesema ya kwamba bila shaka unaona kama nikana kwamba imetimizwa na rais kulingana na zile ahadi ambazo alipeana, lakini utakubaliana nami kwamba hii ni awamu ya 3 ambayo rais anapeana ripoti kwa bunge yale mambo ambayo huenda ameweza kuafikia au hajafikia. Yale mambo ambayo hayajaweza kuafikiwa, je, mkiwa kama bunge mnachukua hatua ipi kuhakikisha kwamba yameweza kuafikiwa? Asante sana. Kusema kweli, sababu hii ni mwaka wa 3 akiwa kwenye ofisi ya urais, na kuna yale mambo ambayo hajaweza kuyatimiza 100%, labda tuko 50% ama 70%. Sababu ya kupata State of the Nation Address ni so that the National Assembly can be able to have a clear record ama a clear report of the implementation status za zile projects ambazo zilipitishwa hapa bunge na zile budgets ambazo zilipitishwa hapa bunge. So tukiweza kupata hiyo State of the Nation Address, tutaweza kuiangalia kama wabunge, na hiyo ndio sababu tunapewa nafasi ya kuweza debate the State of the Nation Address for a number of days. Ni kwa nini? So that we can be able to put forward the proposed solutions za zile vitu ambazo zijafanyika, so that kama kuna jambo ambalo haikuweza kutimizwa kikamilifu, tutaweza kuangalia ni sababu gani, na rais kwenye State of the Nation Address ataweza kusisema. Kama ni mambo ya fedha, atasema ya kwamba ni mambo ya fedha. Sisi kama wajumbe, jukumu letu ni ya kwamba rais amesema hii haijaweza kufanyika sababu ya hizi fedha. When the budget comes in, whether supplementary or the main budget, tutaweza kuweka zile report ambayo president alitoa kwa State of the Nation Address, tuweze kuweka kwenye bajeti, tuweze kuiongezea pesa ndio iweze kumpatia nafasi ya kuweza kufanya implementation. Kwa hivyo tunatarajia hayo pia, na hiyo ndio muhimu ya State of the Nation Address, ndio tuweze kujua where are we falling short, and then we can see what to do so that we can be able to cover the shortage. Lakini bila shaka ripoti hii ya rais kwenye bunge inakuja wakati ambapo pia kumekuwa na tetezi za hali ya juu kutoka kwa wananchi ambao wanasema kwamba serikali haijafanya chochote na vile vile gharama ya maisha imekuwa juu zaidi. Kuna mipango gani labda ya kujaribu kuangalia haya maneno? Kusema kweli, unajua kawaida ya ubinadamu, hakuna siku hata moja ambao wanadamu wote watakubaliana ya kwamba wewe ni mzuri ama wakubaliana kwamba wewe ni mbaya. Kutakuwa na sehemu ambayo itakuwa inasema hii ni mzuri na ile ni mbaya. Kwa hivyo ni kawaida, na sioni kama kuna shaka yoyote, na kila mtu wako na ile inaitwa entitlement to their opinion. Kwa mambo ya uchumi, kwa ujumla, mambo ya uchumi siwezi sema ni mzuri ya 100%, lakini sio mbaya. Kwa hivyo we are striking a balance, sababu mali tulitoka imekuwa mbaya, lakini naweza sema ya kwamba for the time that my eyes have been opened kwa mambo ya kiuchumi, naona ni kwamba ni afueni kushinda mahali tumetoka, na tunaendelea kwa njia iliyo sawa sawa. Unaangalia kwa ile mambo ya dola, unaangalia kwa ile mambo ya development ama economic growth ya Kenya. Ukiangalia zile studies ambazo zimetolewa, inaonyesha ya kwamba Kenya ingawa inasonga polepole, inasonga kwa the right direction. Kwa hivyo ni sawa tu watu wengine kusikia ya kwamba wamefinyika, lakini kuna pia watu wengine ambao wanasikia ni kama iko sawa, mimi nikiwemo mmoja wao, ya kwamba we are moving in the right direction. We might not be moving exactly as fast as people would want it to happen, but at least we are making the steps towards the right direction in terms of the economy of the country. Asante sana, tunashukuru kwa sababu ya hisia zako na maoni yako, na labda hapo baadaye baada ya hotuba tutapata nafasi nyingine ya kuwekelea kwenye ratili maneno atakayotoa rais na ripoti atakayoitoa rais hii leo katika jengo la bunge. Ningependa tukaweza kupata hisia za mbunge mwingine hapa ili
ili kwamba tukaweza kusikia naye maoni yake ni yapi. Karibu sana katika runinga ya K24 vile vile Kameme, na tungependa kusikia maoni yako hata rais anapokuja kwenye bunge na kupeana ripoti yake. Je, una matarajio yapi? Kwa jina naitwa Senator Hamida Kibwana, nominated senator wa Nairobi. Kusema kweli matarajio yangu ni makubwa sana. Makubwa kwa kuhusu vile tunaendelea. Kuna changamoto kidogo ile rais amekumbana nazo, na lazima tuweze kujadiliana ili kuweza kujua ni vipi pia atasaidika. Lakini unajua na nchi sio ya rais peke yake. Nchi ni yetu sote. Na sisi tunaangalia kama wabunge ni kitu gani, ni mahali gani tunaweza kumsaidia ili tuweze kufanya kazi yake iwe rahisi. Kama kutengeza hapa policy na nini na legislation ni kazi yetu. Kwa hivyo na sisi pia tuweze kufanya kazi yetu kwa yeye kuweza kusonga mbele. Labda kazi yetu ama sijui ni akina nani hao, wananchi ama viongozi? No, viongozi. No, nasema kama viongozi. Na wananchi wanatarajia kutoka kwetu na kutoka kwa rais pia. Sio kwa rais peke yake. Kwa hivyo matarajio yetu ni makubwa. Matarajio yetu ni kuwa leo kuona wanafunzi wa university wamesaidika na help. Matarajio ni kuona lecturers wamelipwa salary zao. Matarajio ni kuona wafanyikazi wa health kama wa CHPs na wengine pia wamelipwa. Na SHA iwe inaweza kufanya kazi bila shida yoyote. Matarajio ndio nasema kwa nchi unakuta ni mengi, lakini pia nimeona privatization kama ya Kenya pipeline ya kuwa yaende vizuri. Nakumbuka mambo ya Adani, na hata mimi nitasema kama vile baba alisema kulikuwa hakuna shida na Adani, lakini ni vile tu public participation na kila kitu. Na sasa nimeona rais amejitayarisha kuwa na mambo ya public participation, na kulikuwa na bill nafikiria public participation ili mambo iwe rahisi kwake na kwetu sote. Kwa hivyo hii kazi ni yetu sote. Nitaweza kusema sio rais peke yake, lakini na sisi pia wabunge tufanye kazi yetu. Naam. Kuna yale mambo ambayo rais aliahidi mwaka uliopita wakati ambapo alikuwa anapeana hotuba yake hapa, na sijui kwa hayo ni gani ambayo unaweza sema kwamba imeweza kutimizwa kufikia wakati huu? Mimi nitasema unajua kazi kufanyika baada ya miaka miwili ndio utaona kweli mambo yamefanyika. Kama SHA kusema kweli saizi inaendelea kufanyika kazi, inafanyika vizuri. Mimi kusema kweli mtu wangu alilazwa hospitali na hakulipa pesa yoyote. Dawa ilikuwa ni 110,000, lakini hatukulipa chochote. Then nikasema kusema kweli naona SHA inafanya kazi, na kila ukipata feedback kutoka kwa watu wengine. Nimeona ameleta mambo ya public participation. Kwa hivyo kama airport ile ilikuwa inafaa kutengezwa, kusema kweli tunahitaji airport mpya, na Kenya is bigger than the airports ile tuko nayo. Kwa hivyo kwa sasa natarajia kwa yale alikuwa amesema na alikuwa amesimamishwa kwa sasa yataendelea. Nimeona hiyo privatization ya pipeline imekuja, na nakumbuka baba akisema hata leo ikiuzwa inaenda wapi? Bado iko Kenya. Kwa hivyo hata hizo shares watu watapewa bado ni wa Kenya wenyewe wataweza kupewa ili Kenya iendelee. Kwa hivyo naona hata kama tuseme mabadiliko yameendelea kidogo yamebadilika. Tunashukuru sana kwa sababu ya maoni yako, na nafikiri tutapata nafasi nyingine ya kuzidi kuzungumza. Ni baadhi tu ya wabunge ambao tunazungumza nao hapa katika majengo ya bunge tunapozidi kusubiri wakati ambapo Rais William Ruto atakapowasili hapa ili kwamba akaweze kupeana hotuba yake kwa wananchi na vile vile kwa bunge. Ni mambo gani ambayo aliweza kuyafikia au serikali yake iliweza kuyafikia katika muda wa mwaka mmoja tangu alipopeana hotuba nyingine hapa katika hili jengo, na tutazidi kufuatilia haya maneno, tutazidi kuzungumza na viongozi, lakini kwa wakati huu niruhusu kwamba nikaweze kurejesha upande wako wa studio ni Fatuma. Thank you very much. That is Oscar Kimani, who is speaking at Parliament, and he got a word out of nominated Senator Hamida Kibwana. And as you can see, the big three again being mentioned: education,
healthcare, and housing. Right here today in my panel in studio, we have tackled education. I want us to go on a short break, but when we come back, I think it would be sufficient for us to talk about housing and, of course, healthcare. So don't go anywhere. We will be back in a jiffy. Kameme TV. God is a God of a second chance. Gai ne gai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire Gai ne gai tutungatagira Gai wa ihinda ringi. Tutungatagira Gai wa ihinda ringi. Na Gai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri Ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni Ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wewe wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Pishori rice, where quality begins. We're all in this thing together, then why can't we all just live as one? Greetings, Kenya, Mambo Bepe. This is Lucian as the messenger inviting you with K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground, Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's going to be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there. Judgment is not pretty. Iniquity. Unity is strength and the strength is the power. Wakenya watakuwa wanaangazia hotuba ya rais moja kwa moja kutoka kwenye bunge la kitaifa, rais akiweza kuelezea yale ambayo serikali yake, serikali ya Kenya Kwanza, imeweza kutimiza kwa Wakenya kwa muda wa miaka mitatu tangu ashike usukani kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa hivi itakuwa nazungumza na wakazi wa kaunti ya Kirinyaga ili kuweza tu kutueleza labda au maoni yao kwa ile hotuba ya rais na pia ahadi ambazo ameweza kutimiza kwa hii miaka mitatu. Utaanza kwa majina yako na kisha utueleze nini haswa wewe utakuwa unasubiria Rais William Ruto aweze kuzungumzia kwenye hotuba yake ya siku ya leo. Manjina, mimi naitwa Peter Kiilu, mkaaji wa hapa Kirugwea. Kitu wa kwanza, President leo ndio atakuwa na ile hotuba ya kuelezea wananchi ile kazi alifanya na ile mambo iko katika Kenya. Lakini mimi kitu wa kwanza kama Kiilu ama wa Kenya ni kumuuliza akiongea kwanza atupatie mambo ya ile kazi alifanya tangu hiyo miaka miwili ama mitatu imliisha. Alituambia hadi ya hospitali na hospitali haina dawa, akatuambia hadi ya secondary school haina madawa, haina pesa na wanafunzi wanafukuzwa kila mara, akatuambia hadi ya maparapara na parapara hakuna kitu ametengeneza. Alituelezea mambo mingi sana ambaye atafanya wakati wa siasa, na inaonekana tangu wakati wa siasa hakuna chochote alifanya. Tunamwambia hii wakati akiongea pale kwanza
amalize ile mambo yote aliambia wananchi wa Kenya, na tunamuongojea hospitali iwekwe madawa, ile maparapara itengenezwe, maerodhi kama madaktari watu waajiriwe, kama walimu waajiriwe. Hiyo mambo yote ile alisema yote amalize. Na akisema chochote sio kama vile alikuwa anaenda kule Ukambani anasema atatengeneza barabara, characters iko hapo, vitu iko hapo, na wakati anatoka hapo inaondolewa. Hiyo kazi sio mzuri kwa president. Na nieleze president kitu kia kwanza, akiongea kitu awe anajua akiongea kitu ni sheria. Kwa hivyo aongee ile ukweli, awache kutangana wananchi wa Kenya, kwa sababu wananchi wamekuwa na hawana imani na yeye, kwa sababu maongeo anaongea sio ya ukweli, na ifuate ile wananchi wanataka. Wananchi wa Kenya wana mashida mbalimbali, wana njaa, wana shida pesa, wana shida mabiashara, wana shida kila kitu. Aambiwe akae kama president na apanie wananchi kazi yao ile inafaa. Mwaka jana rais akizungumza aliweza kuahidi kwamba ule mpango wa SHA utakuwa unafanya kazi. Nyinyi kama Wakenya mna maoni yepi, ule mpango unafanya kazi au bado hujafanya kazi? Kitu wa kwanza, SHA inaonekana ni kitu kama inaokora ndani, kwa sababu ukienda pale hospitali either umetoka Kisaki, wewe ni tajiri ama sio tajiri, unaambiwa kitu wa kwanza ulipe mwaka mmoja. Na kama NHF hatuko tunalipa kila mwezi na tunatengeneza na tunapanga kizo. Lakini SHA unaambiwa kitu wa kwanza unja shika unja tengeneza, ama uko katika maututi lipa mwaka mmoja. Na ngauliza unatoka Kisaki na una pesa. Hiyo pesa ya mwaka mmoja itatoka wapi? Kwa hivyo SHA ni kuonyesha hiyo ni business ya mwenyewe. Inaokora ndani mwingi zaidi. Yaangaliwe, tuache kuambiwa kila mara SHA ni ukora, na hiyo ni business ya mwenyewe. Haya, shukran sana. Tuweze kuzungumza na mkazi mwingine hapa kaunti ya Kirinyaga. Utaanza kwa majina yako na kisha utueleze labda kwa maoni yako, rais siku ya leo akihutubia nchi atakuwa labda anaongeza ahadi zingine, atakuwa anaeleza zile ambazo ameweza kutimiza? Mimi majina yangu naitwa Mushira, mkaaji wa Kerugoya na Mount Kenya region. Kwa hivyo sasa kwanza president alituaidia mambo mengi ama alikuwa na policy mingi sana ambazo zilituvuta mpaka tukampigia kule kama sisi watu wa Mount Kenya region. Kwanza alisema atafufua wakulima kiuchumi, akasema mambo ya affordable health, akasema mambo ya universal health care, alafu akasema barabara, mambo mengi ambayo siwezi kumbuka yote, lakini mpaka sasa tumebakisha kama mwaka moja na kitu na hakuna kitu tumeona. Kwanza tuliahidiwa kwamba hospitali tutakuwa tukilipa 300 kila mtu, ambazo sasa tuliona hiyo ni malipo kidogo sana. Tukaona mambo, yani tukaahidiwa mambo mengi sana. Alafu mzungu akasema not all glitters are gold. Kwa hivyo president was politically glittering too much that. Leo mnatarajia rais aweze kuzungumzia nini? Leo tunatarajia kama anataka uzuri aanze kutimisha vile alituaidia. Kwanza kama ni barabara ama miradi yenye ilikuwa imeanzwa na Uhuru atutimizie, alafu gharama ya maisha ishuke, alafu pesa ikuje kwa wananchi, na mambo mengi ambao alituaidia. Hata kama atakuwa amefika wapi ama hata kama atakuwa amefikisha wapi, tutamchagua, sababu even the 11 hours saves a man. Yeah. Yes. Haya, shukran sana. Hayo ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wakiweza kuzungumzia yale ambayo wanatarajia Rais William Ruto aweze kuzungumzia siku ya leo takapokuwa anapeana hotuba yake kwenye bunge la kitaifa. Ikikumbukwa kwamba leo rais anatarajiwa kuzungumzia kutokana na ile miradi ambayo ameweza kutimiza, pia kwenye afya, ikikumbukwa kwamba kumekuwa na matatizo mengi kwenye afya, ikikumbukwa kwamba mpango wa SHA wa Kenya wamekuwa kilalamika sana kwamba ule mpango haufanyi kazi, lakini kwa sasa labda Rais William Ruto takuwa anapeana ile mipango ambayo serikali yake imeweza kutenga ili kuhakikisha kwamba huu mpango utakuwa unafanya kazi kwa Kenya. Kutoka kaunti ya Kirinyaga, kurejeshea upande wako wa studio.
much. Wainaina Kiarie speaking to the residents of Kirinyaga there, who state that they want no newer promises. Instead, the president should address on the fulfillment measures of all the promises that he's provided or given in the past. That's just from the horse's mouth. Right now, I want us to cross over back into Parliament. Our correspondent on the field, Oscar Kimani, is in Parliament, and we'll be talking to a few of the MPs and senators, representatives from both houses. So, Oscar, if you can hear me, I leave it to you. Asante sana, na kama tulivyosema hapo awali mwenzangu Fatuma, ni kwamba tutazidi kuzungumza na viongozi hapa ili kwamba tukaweze kupata hisia zao, na ikiwa ni kama lisali moja hivi na nusu ama lisali moja hivi na nusu limebakia ili kwamba Rais William Ruto akaweze kuhutubia taifa, tunazidi kuzungumza na viongozi, na hivi sasa nitazungumza na mojawapo wa wabunge hapa ili kwamba akaweze kutupea hisia zake, maoni yake na matarajio yake. Na asante sana kwa kujiunga pamoja nasi. Sijui matarajio yako ni yapi hii leo Rais anapohutubia wananchi? Kwanza kabisa, jina langu ni Elizabeth Karambu Kailemia. Mimi ndio msimamishi wa mama katika bunge kutoka eneo ya Meru. Leo hii niko na matumaini sana, niko na hope, kwa sababu nafikiri ama najua president wetu Rais William Samoei Ruto anakuja kutueleza tangu achukue ushukani wa kuwa president ni kitu gani ambayo imechange, kwa sababu tunangojea, alikuwa na madhamini, alikuwa na manifesto, na sasa tuko halfway. Lazima tujue kama imefanyika ama kiwa moja wa